kichwa. Dipi dapi dipi dapi siofi bando. Mana na kifurushi cha mwezi na ufia kuoji haki mpewe kesi ya uchochezi. Mwenge wa huru umebaki kwenye utembezi. Wanaiambia jamii sifa ya ndizi ni utelezi. Basi Mungu awape amani waliopambana na ukawa. Mana dhamira ni kujenga haki na usawa, ila kumnyima nchi mamvi kwa kigezo cha uzawa. Nchi sende kaskazini sababu tunyi mna power. Nipe namba ya mlawa nimpigie bila hofu, na nimwambie sio sawa sio kutufanya vipofu. Nchi mnaigawa huku mfupa huku mnofu, na kote zijengwe tawa sio kabati kwa jokofu. Ila kama hautajali nipe mama ndani chako, mana chuo ndo muhimili mkubwa wa taifa falako. Kubadili alama za ufaulu baada ya pepa ni moja ya ukatili, unaua huku unacheka. Na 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 inaanza na sifuri na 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 inaanza na sifuri. Embo nipe namba, acha woga. Inaanza na sifuri, nasema nipe namba huo kuhu. Inaanza na sifuri na nipe namba ya IGP kisha namba ya IPP. Nikahoji kuhusu ile mikataba ya ITV, ya sheria za wasanii, ya radio na TV. Kwani ukimlipa msanii simuongeza kwa jamii? Kisha unipe namba ya Dangote nipe sifa kede kede. Saivi bongo flavor nje inapenya bila ngele. Swali paka msaini u Mr. Kebe Kebe, ndipo weze kumpa michongo ya BT na Endeavor. Namba ya Ruge ninayo, tatizo haipatikani. Nataka kamati ya fursa na yendo na ramani, ila ninaka ushauri kama kikapa thamani. Wakachini yena dada na waishi kama zamani. Embu nipe namba bongo hip hop, nyo shauri kusu brand. Mana vita dola wanashindwa kuja tana pamu, ila so wawe makini au wajite madini. Unajita mbishwa katu juu unabisha nini? Na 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 inaanza na sifuri na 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 inaanza na sifuri na. Embu nipe namba, acha woga. Inaanza na sifuri na, nasema nipe namba uo kuhu. Inaanza na sifuri. Fanya kauna nipa na kikwete, mana nahitaji tutete. Mwaka ujaisha ila wananchi kote hali tete. Hey, maisha kamari vipi amesepa na kete. Dingi mkurugenzi la kuna hajira za kamlete. Na japo kumpata mbinde nipe namba za makonda. Wengwana zuru anasifu na kama bayo ataponda. Katisha kusushisha sigara na ushoga, ila kusu interview daily hawishiwi soga. Nipeza sogi dogi anta, nipe namba za mananta. Pia nipe namba live za redioni nitambata. Kama uzioni nipe namba ya Samata. Ugaibuni so kwao basa ndelee kunywa fanta. Na ya dili wachapa kazi ya nipe namba ya wakazi. Na yoyona mitandaoni ni kwele uma paparazi. Wakazi ya nipe na elimu ya metaforce. Mdose na itaji hiti liriko u metaforce. Yeah. Bongo movie nipe Vicente Kigosi. Kundoka kwa kanumba kwa keno imekua mkosi. Mana movie ya kuni ni skendo za chuchu hansi. Kama bongo movie ngumu afungue bendi ya dansi. Na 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 inaanza na sifuri na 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 inaanza na sifuri. Embo nipe namba, acha woga. Sifuri nasema nipe namba uo kunguru.